Piga na cana cowboy. Video. Ya, kumbe ni video ni chua. Video. Yeah, ni mzuka basi. Tuko hapo na wana. Tuko location ni studio nini. Yeah. Mekiza ngoma kimulimuli, keki mulimulika. Yeah. Hivi suni tutairilize online. Yeah. Masela wataipata kwa vina vitafika. Kila kona kimuli kimemulika. Na sauti imefika. Machizi wanauliza vipi kama mjomba chini akishuka. Kumbe ni zaga bado anapuliza. Fulu kwa kaosha machizi wanaoigeza. Kimuli kila kona kinachukua na machizi wanatona. Kwa ni mitu na kimbia. Kimuli kila kona. Santa Brothers, kimulimuli kitamulika sana mwaka huu. Aminia. Toka Bloodborne, mdogo mdogo tunarudi magetoni. Wanaharakati, tuko njiani. Yeah. Vipara, masichi kama watoni. Hapa kazi tu, na ndio maana kichwani wanavipara. Ni hatari sana. Tunajenga ngome imara, ngome zenye minara, ngombe ambazo juu ni H+. Nikishuka, mitindo yetu ni 4G. China wezi shuka, wanatambua huko G. Na bado tunadondoka, tunapotembea mtaani tunapofoka. Kama tumetoka kuokoka, kumbe ni kimuli kimemulika. Machizi tunapotoka kwenye game la mziki. Kutoka kwenye ziki. Kuna ngoma mpya na kuja, nisha kuelekeza kulisumaliwe. Yeah, what's up? Tulipisha kwanza bodaboda. Yes, I got it. Ngome na kuja biti na ilirizi kwa tengu ukanyonge biti kali sana produce. Ni hatari. Mikono ya kutosha. Mikono ya kutosha. Ile ngoma yetu inaitwa pen. Achana na pen bro. Ile ngoma tu ina nini mbona ndani? Sio fiki. Ya kabisa nikamwimbia. Wanaita fiki. Fiki. Era. Moja nimekaza ngome megeto. Era. Fikiria. Mimi zangu yani. Home garden, fikiria mimi. Siku moja nimekaza ghetto. Eyo, ninafikiria. Tunafikiria. Tunafikiria. Vitu vya misingi, vitu vikali. Ni kweli na waza mengi ni mengi tena ya msingi ukinicheki mimi. Uncle mindo father mindo dingi. Yura. Kini cheki fukoni sina shilingi. Mambo inakwenda kimtaa saa wia. Yeah. Kicheki juu na beli la punda milia. Yeah. Chini modo kali kuu kawia. Inatulia. Uwe samani. Kati modo kali chini buyu kawia. Da. Hii la kwa machizo. Ni hatari sana. Yeah.